Nyiwe nyeno mnapiga nduru unlock the country na wasona die. Huku Key Beach pekee mtaani sasa tumezika mashoshika 50. Alafu unasikia mse bado anapiga nduru ati nini funguliwa na wasona die. Wewe utarudisha ase. Kanti kifunguliwa wasi wengine wadai utawarudisha. Pereka yo perenyonyo huko. Wote juu wenye wamedai juu ya COVID bana. Wa rest in peace bana. Tumelost wase kibao. Leo nilikuwa Langata. Adi umso wa Langata. Ananisho. Even in the last 10 years. Hakuna day wa maibari hata waseso. Anasema sai kwa wiki wanabari 100 people maze. 100 people. Alafu bado wataki kufollow rules za COVID man. To follow rules maze. Koko na bahati nuneza. Follow rule bana. Ndiyo hii kitu afadhali to follow rule hata kaa tunaumia to follow rule alafu country funguliwe to dirada. But we imagine every week wasesoa nazikwa en Langata pekee atujua sana zikwa ocha sana pelekwa ocha.